after their long-term thirst was quenched. This came after Kerugoya-kutus bulk water project that costed over 1 billion came into completion, ending the challenge of water rationing and consumption of unclean water within the community. And the intake, we have it in Molatili, and that is whereby we have the treatment center or the treatment plant, and from there we have a tank, and then where we still stand here, that is Githioro, we have another tank which is about 2,000 cubic meter. The project, it is supplying 30,000 cubic meter per day, which is a lot of water. This water, we are supplying Kerugoya, Kutus, Kagio, we have Sagana, and also we have some areas, that is the rural areas. Maji imeweza kuongezeka, maji imekuwa mingi, kitambo tulikuwa na shida ya maji, tulikuwa tunakunywa maji na kitu inaitangwa rationing, unapata tunakunywa maji siku mbili, tatu, ama hata tunakosa, lakini saa hii maji ni mingi, kuanzia hii muradi anzie, and tunashukuru sana. Sasa tunaweza kupata maji masafi. Si kama pale mbeleni maji yalikuwa yanakuja yakiwa na matope. Maji yalikuwa yanakuja machafu na mara mingi pia kupotea. Na hali kama hii ilikuwa inafanya sisi kama wakazi wa Kerugoya tusikie na raha. Elsewhere, the central and county governments